Sisi na Yanga, sisi na Singida Black Stars, JKT Tanzania, unazungumzia KMC, unamzungumzia Azam FC, unamzungumzia Tanzania Prisons, wote hao sisi tunawasiliana nao kila siku, tunaandikiana nao barua. Na hatuiti vyombo vya habari kuambia tumepokea barua ya Tanzania Prisons, wala hatuiti vyombo vya habari kuambia tumewajibu Tanzania Prisons. Sisi na wao kuwasiliana ni katika shughuli za uendeshaji wa ligi. Kwa hiyo hizo club zenyewe ni bodi. Kwa hiyo sisi na wao kuwasiliana ni kitu chetu cha ndani, cha kifamilia. Kama kuna mawasiliano ambayo tunadhani ni lazima yafahamike kwa public, ndipo tunatoa taarifa kwa umma. Sisi na Yanga tuliwasiliana kuhusu kuahirisha mchezo. Sisi na Simba tuliwasiliana kuhusu kuahirisha mchezo, lakini tuliona kuna umuhimu mkubwa wa umma kufahamu juu ya hilo jambo. Tukatoa taarifa kwa umma, tukawajulisha na umma kwamba tumeahirisha mchezo. Na tangu tutoe ile taarifa hatujapata kitu kingine cha kusema. Hatujapata kitu cha kuwaambia watu. Hatuna cha kuwaambia. Ndio maana unaona tumekaa kimya. Siwezi kukaa kimya nisizungumze kabisa na vyombo vya habari. Ila nikiulizwa kuhusiana na hilo jambo na waeleza kwamba bado hatujapata cha kuwaambia. Ugumu tuliokutana nao kupata nafasi ya kufix ule mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma, kupatia tarehe, ugumu ambao tulikutana nao ndio ugumu wa kiwango hicho ambao tuko nao sasa hivi, wakati tunatafuta sehemu ya kuweka mchezo wa Yanga dhidi ya Simba. Tena inawezekana huu ni pagumu zaidi, kwa sababu mchezo huu hata kwa broadcasters wetu, si ndio, ni mchezo maalum na maandalizi yake. Yani haiwezekani unawala hujawahi kuona kwa siku za karibuni Simba na Yanga wanacheza saa 1 usiku alafu saa 10 kulikuwa na mchezo wa ligi. Haijawahi kutokea hivyo karibuni. Kwa hiyo mchezo unachezwa siku yake. Kwa hiyo kuna namna watu waendelee kuvuta subira. Kuna mambo yanaendelea katika kuhakikisha tunapata sehemu sahihi ya kuweka huo mchezo uchezwe, watu wa enjoy burudani ambao waliikosa Machi 8. Siwezi kuzungumzia mawasiliano kati ya Yanga na bodi yake, Yanga na bodi ya ligi, au bodi ya ligi na Yanga. Siwezi kuzungumzia mpaka pale tutakapoona hili jambo tunalowasiliana na Yanga linafaa kwenda public. Sisi na Yanga tunawasiliana almost kila, yani hakuna wiki inapita sisi na Yanga hatujaandikiana barua. Mimi siko tayari kuzungumzia mawasiliano yetu sisi na Yanga, wala mawasiliano yetu sisi, si ndio, na Kagera Sugar. Hata taarifa kutoka Yanga hatujapata. Tutapata kutoka CAS? Hatuna taarifa yote. Bodi haina taarifa yote. Ila mimi Karim Boimanda nasoma kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu na mimi nipo kule kama wewe ulivyo. Tunasoma taarifa mbalimbali kwenye ukurasa rasmi wa Yanga. Sijaona hiyo taarifa. Sasa mimi taarifa za Yanga rasmi nazipata kwenye ukurasa wao rasmi. Simple. Hata taarifa kutoka Yanga hatujapata, tutapata kutoka CAS. No, sio barua. Anazungumzia kwamba swala la Yanga kwenda CAS. Ndio anapokuja kusema kwamba hata taarifa kutoka Yanga kuhusiana na mambo ya CAS hatujapata, tutapata kutoka CAS, kwa sababu timu yoyote itakapokwenda CAS maana yake lazima itaarifu bodi. Ndio hiyo taarifa sasa hatujapata, tutaipata kutoka CAS, kwa sababu CAS wanaoshtakiwa ni nani? Watakuwa bodi. Simple. Lakini barua amekuwa very smart. Mawasiliano sisi na Yanga hayawezi kwenda public. Lakini hapo anazungumzia kitu tofauti. Anazungumzia taarifa za CAS. Ndio maana amesema hivi, hata taarifa kutoka Yanga specifically hapo anazungumza kuhusu CAS hatujapata, tutapata kutoka CAS, sio barua. Lakini barua inawezekana ipo. Si tano communication. Mimi napata wasiwasi kidogo. Barua ni mawasiliano ya ndani. Barua ni mawasiliano ya ndani. Sawa? Na ni mawasiliano ya kila siku ya vilabu na bodi. The guy is right. Asa, barua hizi barua iliyobeba maslahi ya mpira. Zote zinabeba maslahi ya mpira. Ipi ambayo inakuwa ibeba maslahi ya mpira? Kwa sababu mawasiliano kati ya bodi na klabu ni kuhusu maslahi ya mpira. Hakuna barua itakuwa inafanyika hapo haihusu maslahi ya mpira. Sawa? Umeelewa hapo? Nakupata. Sawa. Isipokuwa sasa hivi kuna jambo maalum. Ndio. La mechi ambayo haikuchezwa. Sawa? Kwa hiyo mechi kwa sababu haikuchezwa na wewe unaona ni maslahi ya mpira, kwa sababu wa Tanzania tumezifanya Simba na Yanga kuwa special kuliko timu zingine za kwenye ligi. Sawa? Lakini hata tukio lilotokea ni kubwa. Ndio maana
tukio lolote la kuhairisha mchezo ni tukio linakuwa kubwa. Niliuzua mtafaruku tukio kati ya Tanzania Prisons na Ruvu Shooting ambao walikuwepo kiwanjani, hakukuwa na ambulance na mechi haikuchezwa, na ilikuwa tukio kubwa, na tangu pale execution ya ile kanuni ilianza kuingia shida. Na kama unakumbuka mwalimu Makata alifungiwa baada ya kutaka ku-exercise kanuni ile ambayo ilikuwa inafanyika huku, na ile kanuni tena nadhani haiko vile ilivyokuwa awali, kwa sababu swala la timu kuwepo kiwanjani alafu mpira haukuchezwa au mechi kuvunjika ni tukio kubwa, bila kujali nani wanacheza. Sawa? Kwa mimi ninachokiona ambacho mimi nimekielewa, bodi hawako tayari kuzungumzia mawasiliano yao ya ndani na klabu chochote, tena amesema vizuri, tutakapoona kuna sababu ya kuja kuzungumza hicho kitu nje, tutakuja kuzungumza. Sio hawa watu hawasiliani, lakini hawaoni sababu ya kuleta public hicho kitu, kwa sababu ni kitu cha ndani. Na watu wengi hapa wamefungiwa hapa kati, kama mko mnafuatilia, kwa kutoa taarifa za mawasiliano kati ya TFF na vilabu kuweka public. Kuna mnayemkumbuka wa karibu ni katibu wa Lipuli aliye kufungiwa miaka 5. Ndio. Kwa sababu aliweka barua aliyoandikiwa akaiweka kwenye mtandao wa kijamii. Kumbuka. Akafungiwa miaka 5 kwa sababu maadili yanakataa. Hii ni mawasiliano ya ndani kati ya taasisi na taasisi. Wewe ukipeleka public, wewe hauna maadili, unawekwa. Kwa sio Yanga hawapati barua au sio bodi hawapati barua, hawezi kuweka public. Sawa, si kitu kitakacholeta sasa hili hapa tulipofikia tabii tuone public, watakuja public. Kwa mfano swala kuahirisha mechi waliwasiliana ndani, lakini unafikiri ingebaki tu ndani? Kwa maana hiyo ni kwamba walileta nje baadaye, kwa sababu wanaona umuhimu wa kuleta nje. Lakini pia hata public demand, yani sasa hivi hata watu wa mpira, familia ya mpira, watu wanataka kujua, kuna vitu watu wanataka kujua. Mkiwasiliana ndani na mleti nje na vitu ni vya muhimu, wanawacha watu njia panda. Ndio maana watu wanauliza hayo mawasiliano ya ndani kwa ndani, kama ambavyo waliwasiliana kwenye kugairisha mechi, wakasema sasa watu wanataka kujua, wakaleta. Kwa nini hili pia wasilete sasa hivi watu wajue, na barua sisi tunaziona huku? Lipi sasa yani unataka liletwe, ni lipi? Tuna maswali mengi. Yani hili unaosema kwa nini hili lisiletwe ni lipi hilo? Hili kwenye hii barua kuna vitu vimeandikwa, watuletee ili tujadili. Wewe sema lipi ambalo wewe unalitaka kwamba hili liletwe public, ni lipi? Hii barua nimekutumia, angalia. Inasema mchezo uligairishwa na bodi majira ya saa 8 mchana, ambapo baada ya bodi huo hapakuwa na afisa yeyote wa mchezo zaidi ya watu wa usalama. Hakuna taratibu zozote za mchezo zilizofanyika uwanjani kwa mujibu wa kanuni ya 17, ikiwemo timu kukaguliwa na timu na ili Juma, unasoma barua yote au unataka kuleta hilo jambo? Hilo jambo ambalo natakiwa lije. Ili sitaje tu. Kwa nini unasoma barua? Natakiwa lije bala ulitoe. Wewe sisema tu jambo hili hapa. Kwa nini unasoma barua yote sasa? Sema hili jambo hili ndio linatakiwa lije. Lipi? Hili hapa. Ngoja nisome sasa. Naomba nisome. Naomba nisome. Lisome sasa, ushasema wewe mwenyekiti, soma. Yanga hawatopata alama 3 kwa sababu za kugairishwa mchezo zilikuwa ni za kiusalama, ambapo kulikuwa na tuhuma za rushwa. Naomba nimalize. Vitisho na kasoro za kiusalama, hivyo ingekuwa ngumu kuruhusu mchezo uendelee. Ili walete la pointi 3. La pointi 3. Juma, labda vijana wangu wengine hapa wangenisaidia hili. Timu ambayo inaenda kupewa pointi 3, si ndio? Wewe unataka pointi 3. Umemsikiliza Boy alikuwa anazungumza, wanapata tabu kufanyaje? Kupanga ratiba na mechi yao ya Simba, wanapata tabu kuloketi hiyo mechi kama ambavyo walipata tabu kuloketi mechi ya Simba na nani? Na Dodoma. Lakini is more than difficult, kwa sababu wa broadcasters watakiwa kujua wanataka kufanya. Sasa kama wanapata tabu kuloketi mechi, pointi 3 zinatoka wapi?
Si haya maelezo Magunga, haya maelezo sitakiwa yaje public. Jemedari, haya maelezo sikiliza. Kivyo vyote Yanga wanaonekana kwenye hili hawezi kupata point 3. Haya maelezo yapi? Haya ya kwa nini hawezi kupata point 3 ambayo inatolewa na mamlaka. Zije public badala ya sisi kuzipata chini ya maji. Zije alafu watu wa michezo tujadiliane kwamba je, zina mashiko. Juma, kuna sehemu kuna sehemu you get it wrong. Okay. Walioomba point 3 walikuwa ni Young Africa kupitia barua yao. Yanga walitoa press release. Wakati wanatuma barua hawakuiweka public. Ilikwenda kwenye internal communication. Kilichotoka ni press release kwenye mitandao ya kijamii. Press release ilitoka, ile ya kwanza ilikuwa wao watapeleka timu. Watapeleka timu. Sawa. Baada ya Simba usiku kusema hawachezi mechi, wanafikiria hawatakushiriki mechi. Yanga kwa wa pili kusema watapeleka timu. Bodi kwa watatu kusema mechi hamna. Yes. Young Africa wakasema wakaja tena na press release nyingine. Sawa. Baada ya hapo kumekuwa na barua ambayo ni ya ndani ikiomba hizo point 3. Wanapojibu wanajibishana ndani kwamba hizo point 3 bwana, kutokana na barua yako ya hivi vimejibu vile vipengele 19 kwa vipengele 12 kama bwana, haya ndo majibu yetu kwako uliyeomba. Sawa. Sasa unapotaka na hapa afisa habari anasema hivi, tunalocate huo mchezo, tunapata tabu, tunalocate huo mchezo. Yaani unajua broadcasters nani, watu wapate burudani ambao walikosa tarehe 8. Automatically mchezo unaenda kuchezwa, hakuna anayepewa point 3. Kwa sababu ndo anachosema, anachosema afisa habari. Kama kuna tabu ya kuupanga, kama kuna tabu ya kulocate mchezo, means mechi ipo. Asa point 3 ziko wapi? Yaani hapo Juma, wewe ndo unatakiwa uambie watu huko na kusikiliza kwamba mchezo unafanyaje? Unachezwa kwa sababu wewe ushaelewa. Na hayo sio maneno ambayo yanatoka kwetu, ametoka kwa Juma, labda kwa afisa habari. Labda niongee kitu. Mimi binafsi sijui ni kwa nini mjadala umekuwa mrefu kiasi hiki. Kwa sababu wenyewe ndo wanasababisha mjadala uwe mrefu. Kwa sababu ukifuatilia watu wengi wa Young Africans wana demand hizo alama 3. Lakini mimi nikijiuliza wanataka hizo alama 3 kwa sababu zipi, nashindwa kupata majibu sahihi. Kwa sababu mamlaka iliahirisha mchezo. Na kama mamlaka iliahirisha mchezo, maana yake mchezo haukuwepo siku husika. Na taarifa iliyopo ni kwamba huo mchezo utatafutia siku nyingine, utapangwa na timu. Watu wana mashaka na sababu yani watu hawana shida na mchezo kuahirishwa. Watu wana shida na mambo makubwa mawili, kanuni na hizi sababu zinazotolewa. Ndio watu waanze kujadili hii sababu inayotolewa. Mfano kama swala la usalama, watu wanajadili hapa usalama. Watu wanaangalia je, siku ile usalama, kwa sababu ili mchezo gairishwe, watu wanaangalia swala la usalama. Je, usalama ulivyokuepo pale ulikuwa unasababisha kweli? Watu tunapima, mkipima mkiona kweli hali haikuwa sawa, hawa watu walikuwa sahihi. Wewe unapima na nini swala la usalama? Wewe unapima na nini? Wewe unayepima unatakiwa kupima. Sasa tukipima ndo tunajua sasa unapima na nini. Kwani bodi wamepima na nini swala la rushwa? Jibu kwanza swali. Unapima na nini? Mimi nakuuliza wewe, sio wewe uniulize mimi. Wewe si ndo unataka kupima. Napima kwa mtazamo wa macho wa kile kilichokuepo. Kilichokuepo napima, je, hapa kuna usalama haupo hapa. Usalama upo. Unajuaje? Si unaona? Unaangalia nini? Unapima usalama kwa kuangalia. Kuna mazingira, kuna ushahidi wa kimazingira. Kwani ushahidi wa kimazingira si wa kile unachokiona hasa kwa waliokuepo kwenye eneo pale uwanjani. Siku gani hiyo? Siku moja before mechi. Sawa? Na kesho yake siku ya mechi. Unaona, ambayo ilipangwa mechi kuchezwa. Je, kwa usalama ulikuwa huko siku ya mechi? Hakukuwa na kitu chochote kwa sababu watu mechi silikuwa hakuna. Yes, jana yake hiyo jioni sasa baba. Na ilikuwaje siku jana yake jioni ilikuwaje? Hatukupata hizo kashikashi za kwamba usalama umekuwa ni mdogo. Kwa mfano, timu moja na usalama huu unakuja sio mdogo kwa timu inakwenda kutrain. Wewe umewahi kuwa afisa habari wa timu, si ndio? Mnaenda kufanya mazoezi sehemu, alafu wapinzani wenu wanakuja wanawazuia, hamfanyi mazoezi, mnakaa hapo masaa mawili. Kuzuia inawezekana watu wanakuzuia, wanahitaji maelezo, haimaanishi kwamba usalama wao kama kina nani. Kama sawa, unapohitaji maelezo na kuzuia wewe kama nani? Na kwa mujibu wa kanuni ipi yani? Wewe unakuzuia kama nani? Manake wewe ndio unatakiwa, wewe ulikuwa afisa habari, timu yako imeenda kucheza mechi sehemu, mnazuiwa hapa hamuingii. Crown Media. Hapa ni nyumbani.